Tayari ishabonyeza. Manifesto furniture, wazee wakali wa hizi kazi. Kama unavyoona kicheni yetu simple, gharama ndogo imeshakamilika. Kwa mjenzi Kigamboni, Mjidoni, Kenya Fry, set kama hivyo, gharama ndogo sana kwa set kama hii. Hapa tumetengeneza counter fulani kwa kupata vinywaji. Hapa tunajua kuna viti vya counter. Ndani hapa napata vinywaji breakfast, ndani hapa tutashika taka za decoration. Yeah, kama unavyoona kitchen imetulia. Roho tatu, mimi na mimi mambo nyeupe. Kama unavyoona jiko moja nzuri sana, dulapo kwa timu kama nzima. Tuna sinki moja amazing, koki moja ya kishua ya kibani kama unavyoona. Yes. Kitchen imekamilika. Kwa gharama ndogo sana. Gharama zetu ni of almost in half day. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Kazi imesimama, kazi iko vizuri. Kazi imesimama kama unavyoona, kazi iko vizuri. Naweka dinner set kama hizi. Njoo dinner set. Dinner set kama hizi napo zimetulia kwenye kabati yako bila wasiwasi kabisa. Unaona? Ofisi zetu ziko Kigamboni, ziko njia ya Goba, ziko pia Mbezi Beach. Karibuni sana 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 wateja. Tunafika mikoa yote Tanzania, nje ya Tanzania kwa gharama same. Gharama zetu ndogo sana kwa wateja wetu, karibuni. Tuna offer zisizokuwa na mwisho kwa wateja wetu wote, karibuni. Karibuni, karibuni sana. Hii ndio setup ya sinki unayoiona. Naweka mifumo ambayo hata maji hayawezi kuathiri. Material tunatumia ni ya Uturuki, best quality. Karibuni sana.